C'est bon, on a camp. Il y a combien de gens à camp? Vipi, ah, pour aller à chama sahani Fatuma Majuma na Zaituna suluwapa ile chuma suluwapa ile chuma kila time na nisho mechi na story zako zimezuma unajibamba sana Mr. Handsome na hauna utamu loki ni cheki na chani unatamani kumia damu hata nikihagu makuzone jifanya kitungu saumu siku feel we feel zangu chuki na mini tunie pio kipenda jokali ya kupichupia mabati ama kumekie TS andoni nisho tu mini kachik unaniklem siku filavu na look so cheap fahamu kila kitu kinapanda na kinashuka Eh bana Joe Steve lakini uko kempa uko shua ajua kuleta noma Anye tuambi Mwanze taletaje noma bana nino nekana mnyelewi bana Mnyelewi yes Mwanze taletaje noma bana ule mazi nando alimigiza box Ukimona mambie na mtaka ukimona mambie na msaka ukimona mambie na mhata Barajue na mpenda ukimona mambie na mtaka ukimona mambie na msaka ukimona mambie na mhata Barajue na mpenda ukimona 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 Najua niliringa kajifanya lovito sikujua nitapata kipigo ni miezi tatu mama nani na hata mapenzi Sasa tumone nani jasusi Jukila siku maneno zinakamna matusi Bilo umejieka nikungarisho nikuwa tuka uzi Siato nikuwa fane nga kubazangu juzi Usue kama yezote kwa kaku kimoja Juzi pasuka Leo nakupa meno ambazo zinaruka Leo ni leo skipia mineza zusha Neza zusha, neza zusha Mojenda zako njizo hizo zinagonga ukuta Hiyo mazula mtumia mtumia surukatie Jeneza kukubamba na love yako akupatie Yangu kwa baba ni long gone history, long gone history Siku feel, we feel zangu chuki na utumie Kila manzi mtani anazako story Lady F, Lady F Kwanu choki kuongea Sasa feel free, jushangu kile mechochea Mambo zangu na zako zimesha gonga ukuta Nilikupenda sana Sasa angusha words high class ndo tuonge Tuonge, tuonge Lady F kwanza mina shita na ule sali yangu nipeleka wapi Ha? Unakaaje kwanza? Sasa na ye Zimu lanajisikia ya Ule msijimu Mie Ano nini mtuku sasa? Damu gwara gwara uso Mie hezi nitisha Kwanza jangu kuambie Izo ngoma zako ni mbaya zinaitu kwa studio pekee Isu ndo takanama na mimi ngoja utanijua Kwa nini utafanya? Wenye wanasema wacha waseme Kwani sitachoka endeleeni endeleeni kuropokwa Genge, ladies hapa, pili pili, tutaona tano Dad, sorry, you gonna play? Sasa. You gonna go play kadush?
Yeah.